14 Qur'ani nzima kuna aya 6 haikumteremkia mbinguni wala ardhini. Aya 6 ndani ya Qur'an haikumteremkia ardhini wala mbinguni. Aya ya kwanza na Qur'ani yenyewe kabla tujazungumza nafasi tunakuta kwanza sura al-Fatiha نزلت وما 80,000 ملك سورة الفاتحة siku ilipoteremka ardhini kwa nabii alayhi salatu wasalam ilikuwa na malaika 1,080 pamoja na Jibril alayhi salam kuishindikiza kumpa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya wafasiri wakisema kwamba iliteremka yote nzima Maka, baadhi yao ni Sfaini, sehemu moja Maka na sehemu nyingine Madina, lakini ilipoteremka ilikuwa na malaika 1,080. Sura al-An'am nazalat wa ma'a 70,000 malak iliteremka na malaika 1,070. Sura al-An'am jumlatan wahida yote nzima. Ayatu Kursi nazalat wa ma'a 30,000 malak Kursi imeteremka na malaika 1,030. Sura Yunus nazalat wa ma'a 30,000 malaika 1,030 pia. Unakuta aya moja haikumteremkia ardhini wala katika mbingu. Was'al man arsalna min qablika min rusulina, hii aya moja ilikuwa na malaika 1,020 alipokabidhiwa nabii, si ardhini wala si katika mbingu. Aya mbili awakhir surati Baqara, aya za mwishoni katika surati Baqara haikumteremkia ardhini wala katika mbingu. Hizi ni aya tatu. Na aya tatu nyingine katika surati Swafat ikitueleza wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na yoyote katika sisi malaika ndio Jibril anamueleza nabii Muhammad sawa, kila yule katika sisi ana sehemu zake za mwisho, atazidisha, akizidisha atakutana na nuru ambayo inazidia nuru yake. Ni nafasi gani hiyo? Ilikuwa sehemu, kwa sababu baina hapa kwenye ardhi hadi kwenye mbingu kuna mwendo wa miaka 500. Mbingu hadi mbingu mwendo wa miaka 500, hadi mbingu hadi mbingu nyingine, na mbingu ni saba. Baadaye kuna Baitul Maamur. Baitul Maamur ni msikiti ambao wenye kuwa juu ya mbingu. Ule msikiti ni msikiti ambao malaika wanaingia 1,070 mara 600 kwa kila siku. Wakiingia kila kikundi kikitoka hakirejei humo tena mpaka siku ya kiyama, na wanaingia mara 600 kwa kila siku 1,070. Baitul Maamur ni kama Al-Kaaba ilikuwa duniani, ni kama Al-Kaaba ilikuwa duniani. Wanaadam al-bashar yatufuna hawla al-Kaaba wal malaika yatufuna hawla Baitul Maamur. Bin Adam wanazunguka katika Al-Kaaba Maka, na malaika wanazunguka katika Baitul Maamur yenye kuwa juu ya mbingu. Na hapo ndi mahala ambapo Nabii Ibrahim alayhi salam musnida anategemeza mgongo wake kwenye Baitul Maamur. Nabii Ibrahim akamweleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqri ummataka minni salaman wakhbirhum bi anna aljannata tayyiba, ewe Muhammad uwapelekee umati wangu sa umati wako salamu kutoka kwangu mimi Nabii Ibrahim alayhi salam. Hakuna nabii yoyote alitutumia sisi salamu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Nabii Ibrahim peke yake. Alikutana kina Musa wakina Haruna wakina kadha wakadha, lakini Nabii Ibrahim peke yake ndiye ametutumia salamu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye maana na sisi tunamtaja Ibrahim ndani ya sala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ile kama sallaita kama baraka ala Ibrahim.
إبراهيم لأننا نرد تحية التي أهداها لنا على لسان حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. تنرجيش سلام ambao Ibrahim alitutumia, ni maana na sisi tunamtaja Ibrahim ndani ya sala. Hatumtaji Musa, hatumtaji naye Suleiman, bali tunamtaja Ibrahim kwa sababu Ibrahim ndiye alitutumia salamu na nabii wetu Muhammad sala. Ibrahim alimweleza akhri ummataka minni salam, uwasomee umati wako salamu kutoka kwangu. Wakhbirhum bi anna aljannata tayyiba, ueleze umati wako ya kwamba pepo ni nzuri sana. Pepo ni nzuri sana. Ueleze ni ardhi ya mustawa, ardhi ya sawa sawa, haididimie wala hainuki, hakuna mwinuko wala mdidimie. La, ni ardhi ni kustawi. Ueleze ina matunda na miti ya pepo, kwa kutaka watu waipate ile matunda peponi, wapande miti huko huko ardhini. Na kupanda miti ni kusema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwenye kusema mara moja anapanda mti katika pepo ya Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wala haula wala quwwata illa billah kanzu min kunuz aljanna. Si hapo peke yake, bali na mwenye kuzidisha kusema wala haula wala quwwata illa billah, inakuwa ni hazina katika hazina za pepo. Baada ya hapo kuna sidratil muntaha, mti ambao wa ukomo wa dunia nzima, habari za dunia mwisho wake ndio hapo. Jani moja la sidratil muntaha linaweza likanifinika ulimwengu wote mzima. Baada hapo kuna bahari ya nuru. Bahari ya nuru anaingia ndani Jibril, anakoga mara 360 kwa kila siku. Akiingia kila kutoka, Mwenyezi Mungu anaumba kwa kila toni ya moja la maji malaika kwa sura hiyo hiyo ambayo Jibril anayo. Baada hapo ndipo tunakuta ala samai sama Muhammad Jibril qala lahu taqaddam. Ni hapo wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hakuna yoyote katika sisi ana sehemu zake za ukomo wake. Akizidisha atakutana na nuru ambayo inazidia nuru ambayo aliumbwa. Sasa wewe takaddam, intakaddamta, irtaqaita wa intakaddamtu ihtaraqtu. Akamweleza nabii, endelea, ukitangulia hapa utafika mpaka mahala atataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi Jibrilu, japo unaniona nina mbawa 600, ubawa moja utafika mashariki hadi magharibi, nikizidisha sehemu hizi taungua, nuru yangu itakutana na nuru nyingine ambayo inazidia nuru niliumbwa nao mimi Jibrilu. Lakini wewe ukitangulia utafika hadi huko atataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio mahala ambapo alikabidhiwa aya sita, si katika mbingu wala si katika ardhi, bali ni zaidi chini ya arshi kuu ya Mwenyezi Mungu, chini ya arshi kuu ya Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha ni utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamaanisha huyu nabii, tizama leo Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza tena katika sura ya 48 aya ya 8, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'ziru wa tuqiru. Qala al-ulama التعزير وتوقير هنا لحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ثم قال الله عز وجل تشريفا وتكريما لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله صلى الله عليه وسلم. أبا ولكوا وات ألف موجة مئنة وات ألف موجة مئنة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika wale wenye kukupa wewe mkono nabii wa mubaya, wadhamirie ndani ya roho yao, si wewe wanakupa bali wananipa mimi Mwenyezi Mungu. Tekeleza daraja
na utukufu Mwenyezi Mungu kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukimpa nabii mkono na Mwenyezi Mungu anakataa, la tadhibu lillahi al-amta. Asifanyiziwe mithali, asifananishwe, lakini Mwenyezi Mungu anatueleza mwenyewe ndani ya Qur'ani ya kwamba wenye kukupa wewe mkono mtume si wewe wanakupa, bali wadhamiria kwamba wananipa mimi Mwenyezi Mungu. Ni sifa, ni daraja ambazo Mwenyezi Mungu kampa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hazina mifano yake. Allah anatueleza kwamba ja'altuka dhikra min dhikri faman dhakaraka dhakarani waman athbataka athbatani waman ankaraka fama arafani. Nimejaalia utaju wako wewe mtume ni kama utaju wangu mimi Mwenyezi Mungu. Anatueleza hadithi kudusi, maana yake wewe ukimtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anakuridhia ya kwamba japo yeye ametajwa, japo yeye ametajwa kwa sababu ya kumtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anaridhia kwamba na yeye anatajwa. Tizama ulimwengu mzima Allah anatueleza kwamba wama arsalna min rasul illa liyutaa biidhnillah walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfir lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah anatueleza kwamba wama arsalna min rasul illa liyutaa biidhnillah, hatukupata kutuma mtume yoyote ila tumelazimisha watu wake wakitaka wasipotaka wamtii. Na lau wanaadamu baada ya kufanyiza dhambi wakikujia wewe mtume wangu wakinitaka mimi msamaha, kwa sababu yako wewe mtume nitawasamea madhambi yao, daraja gani utataka zaidi kuliko hiyo? Mwenyezi Mungu anakueleza kwa sababu ya wewe kumwendea mtume ukimtaka ama msamaha, Allah anakusamea kwa sababu ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni daraja na sifa ambazo Mwenyezi Mungu kamtukuza huyo mtume Muhammad. Tizama Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkusanyia nabii ulimwengu wote mzima. Hadithi hii inapatikana katika Fathul Majid, vitabu ambavyo inaitwa vitabu vya tauhidi vinatokea Saudia. Anatueleza nabii, inna Allah zawaliya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikusanyia mimi mtume ulimwengu wote mzima nikaoneshwa mashariki na magharibi. Nabii ndiye anatueleza mashariki ya dunia yote nzima na magharibi ameoneshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tumalizia, kuna baki dakika 20 tutamalizia. Ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkusanyia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faraaitu masharikaha wa magharibaha, nabii anasema nikaonyeshwa mashariki yote na magharibi ya dunia nzima. Alionyeshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafalme ambao watamiliki dunia, majabari ambao watamiliki dunia, waovu ambao watamiliki dunia, habari zote alizione, watu wa khairi ambao watakuwa duniani, zote alionyeshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani. Anasema nabii, wa utitu kanzaini al-ahmar wal-abyad, na nikapewa mimi hazina mbili, nyeupe na nyekundu. Mali za dunia zote alipewa Nabii Muhammad, dhahabu, alimasi, utajiri wote wa dunia alipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kupewa nabii, nabii akakataa mali hiyo, akakataa hiyo mali. Kwa nini? Kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwashirikisha watu katika neema za Mwenyezi Mungu, alitaka kuwashirikisha watu kwa thawabu wazipate na wao. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuomba Mwenyezi Mungu, dua yake ile anaomba Mwenyezi Mungu anatimiza, anaomba dua Mwenyezi Mungu harejesha, anakubali maombi yake.
تزام ويو عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه دعا له رسول الله بالبركة. عبد الرحمن بن عوف صحابي قرشي ni sahaba ni mkuraish alikuwa na mapenzi makubwa sana ya kumpenda nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoama kwenda Madina, Abdurrahman bin Auf akakutana na sahaba moja. Yule sahaba akamweleza Abdurrahman, Abdurrahman, wewe unakuja kutokea Maka na hauna kitu ambacho umekileta Madina. Sasa mimi nina wake wawili, sasa nataka kuleta wake zangu kwa mbali, watizame kwa mbali, chagua yule ambaye unamtaka wewe Abdurrahman. Mimi nitampa yule mwanamke talaka mke wangu baada ya eda yake kwa kutaka wewe umuoe. Tekeleza. Abdurrahman ndo anamueleza ya kwamba yule sahaba anasema mke wa Madina Ansar ana wake wawili, anataka wawili akae nao kwa mbali, ye Abdurrahman awatizame kwa mbali, kisha potemu kwa mbali chague nani anamtaka katika wale ili apewe talaka kwa kutaka Abdurrahman bin Auf amuoe. Abdurrahman bin Auf kama barakallahu fika, mimi lakini ayo mimi siyapendelee, japo wewe unataka nifanyize lakini mimi sipendelea. Akamweleza mimi nina manyumba mawili na nina mali, nataka kugawa mali yangu, chagua mali unaitaka wewe Abdurrahman, sehemu moja uchukue na sehemu nyingine itakuwa ni kwako. Abdurrahman bin Auf akasala, mimi sihitaji yale, unionyeshe kama kuna soko hapa katika Madina. Akaoneshwa soko, akawa anauza biashara yake, vikaanza ni vitu vidogo vidogo, samli tu na tende ndogo ndogo, ndio zilisababisha Abdurrahman anakuwa na mali kwa kuombewa na nabii. Ilikuwaje? Abdurrahman bin Auf daa lahu rasulullah bil baraka, nabii alimuombea dua. Alipomuombea dua Abdurrahman bin Auf akasema kwamba wallah ma rafa'tu hajaran illa rajautu an usiba tahtaha dhahaba, japo jiwe la ardhini, mimi nikilitoa jiwe ardhini ninayakinisha ya kwamba chini ya jiwe nataka kuona dhahabu, nataka kupata dhahabu chini ya jiwe kwa sababu ya dua ambayo niliombewa na nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Auf akachukua dada yake akamuoza mtumwa Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, mke wa Bilal bin Rabah alikuwa ni dada yake na Abdurrahman bin Auf. Bilal bin Rabah akaota ndoto, yuko wapi? Yuko Shami. Bilal bin Rabah ndoto akamuona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu asikueleza kwamba Bilal alitoa adhana baada ya nabii, mara moja tu ndiye alitoa adhana. Bilal yuko huko Sham akamuona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad akamuuliza kama ya Bilal ma hadhi aljafwa ya Bilal amma ana laka an tazurani, amma ana laka an tazurani, hakumuuliza amma ana laka an tazura kabri, la amma ana laka an tazurani. Bilal, mbona wewe kwa nini huje kulizuru mimi mtume? Nabii kisha kufa na Bilali hatoe tena adhana, Bilali anakuwa naishi Shami, lakini amemuona nabii kwenye usingizi. Nabii hakumweleza kwa nini huje utizame kaburi yangu, la anamweleza amma ana laka anta zurani, kwa nini wewe huje kunizuru mimi ewe Bilali? Bilali alipoota ndoto kama hiyo akamka anaanza kulia, akamwaga mke wake kwa mimi nimeonana na nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haraka mimi najielekeza Madina kwa sababu nabii anasikitika kwa nini siende kumtizama. Bilal akaja Madina, hajatoa tangu nabii kufa, hajatoa tena dhana. Alipofika Madina anaanza yabki ala kabri rasuli Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bilal anaanza kulia na kujigaragaza juu ya kaburi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, analia Bilal, mtume anamweleza amma laka an tazurani,
Na leo mimi na wewe ya kwamba kumzuru nabii kuziara shiriki. Watu wanaelezwa kwamba mwenye kumzuru nabii Madina iko ziara shiriki. Shiriki bila. Na nabii huyu anasema kuntu na haituku maziara tulikubio fazuruha. Mimi nabii nimekukatazeni kuzuru makaburi. Sasa ruhusa ni tayari. Nendeni mkazuru makaburi. Kuzuru kwenu makaburi kutakukumbusheni habari za akhera. Na leo asema ni haramu tusende kuzuru kaburi ya Nabii Muhammad. Leo tayari ukazuru kaburi ya baba yako, ya jamaa yako, ya ndugu yako, ya kwamba kuzuru kaburi ya nabii ni haramu. Watu wanaelezwa habari. Na nabii anamueleza Bilali kwenye ndoto, amma ana laka antazurani. Haikuweza amma ana laka antazura kabri, la amma tazurani ana. Ya maanisha anapokwenda hapo ni yakini anamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilali akenda anaanza kulia, analia, analia. Hassan na Hussein wajugua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaja nao wakaanza kulia. Bilali akaanza kuwakumbatia na kuwabusu kama alivyokuwa akiwabusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakamweleza kwamba ya Bilal, nastahi an nasma adhana kala zikunta tuazin. Tunastahi tusikie adhana yako ambayo ulikuwa kuadhini wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal akapanda kwenye nafasi yake alikuwa akiadhini wakati wa nabii. Ni mara yake ya kwanza baada ya nabii kutoa adhana. Akapanda hapo akatoa adhana ya alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rajat al-Madina, mji wote wa Madina ukatikisika. Mji wote wa Madina ukatikisika. Alipofika ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, lamma arada an yaqula wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ajaza anin nutq shawqa li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alipohitaji aseme wa ashhadu anna Muhammad, ye atamke ile Muhammad, akashindwa Bilal. Mapenzi ambayo ya kumpenda nabii, akashindwa yeye kumtaja mtume, akaanguka Bilal bin Rabah. Mtu asikueleza kwamba Bilali alitoa tena adhana. Hakutoa tena adhana Bilali bin Rabah. Mji wote wa Madina watu wakalia katika mji wa Madina. Hata wapokezi wakitueleza tangu nabii kufa hakuja kuwa msiba ambao watu walilia katika mji wa Madina kama siku hiyo ambao Bilali bin Rabah alitoa adhana katika mji wa Madina. Watu walilia sana mapenzi ambayo wanayo ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudi kidogo, ndio tazama nabii Allah akamkusanyia mali yote ya dunia. Asala yeye anataka kuwashirikisha watu wengine katika khairi, kuwashirikisha watu wengine katika khairi. Sikusema nabii alikuwa maskini, la, akihitaji kuomba Mwenyezi Mungu ampe kile anataka atapewa. Anafunga jiwe kwenye tumbo lake siku tatu nabii hajala. Bibi Aisha anatueleza mwezi mzima nyumbani tunakula mitende tu, hatujafanyiza moto nyumbani kwa kupiga chakula. Nikusema nabii alikuwa maskini? Sikusema alikuwa maskini. Anafunga jiwe baada ya siku tatu kutoa lile jiwe, baada ya kupata chakula kwa kutaka kutupa, jiwe lote linageuka kuwa dhahabu. Jiwe linageuka kuwa dhahabu. Anachukua ile dhahabu. Dhahabu ni milioni za pesa. Lakini anambia sala, mimi hii sio kazi yangu. Hii ina wenyeji, hii sio kazi yangu. Nabii anachukua anasema a'udhu billahi minashaitani, anatupa Nabii Muhammad. Achukue tena na kazi hii. Hasa hawa nao matajiri, si watawadhulumu katika mchango wao wa kuendesha Uislamu? Lakini sio matajiri wale, sio tunazungumza matajiri wa wakati huo. Maki matajiri wale hawataki wahusike mchango wao kwa dini. Wabaki hivyo hivyo. Ukataka leo matatizo na matajiri wa duniani, ueleze watoe mali yao katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo kweli utafungua mlango wa fitna.
wao hawataki waeleze watoa mali yao ولا يسبن الذين بخلون بما آتاهم الله من فضل وخير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخل به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض لكن النبي يا أمونا أبانا يي أنا إيزي نيما لبيوة لازم أشركيش هوا كتك أثواب نكو كاجامو ناني أمبا يتسيدية أبو بكر مين نكو تاير مليان عبد الرحمن بن عوف نكو تاير مليان ili na wao Athmani bin Affan niko tayari kulikuja watu wanataka kufa kwa njaa Madina watu wanataka kufa kwa njaa watu mara kuna kuja misafara ngamia 1000 inatokea Shami inabeba chakula ya kila aina matajiri wale wa boss wakakusanyika wa boss wote wakakusanyika wanamweleza Uthman bin Affan utueleze hii mangamia yote mali ngapi unataka sisi matajiri wa Madina tukupe naona biashara vizuri sana tunataka kufanya siku za leo kwa sababu watu wanatoka Maka na watu wenyewe wa Madina njaa inawaingilia hakuna chakula sasa leo tunataka kufanyiza biashara bei ghali tupate pesa faida na faida utueleze Uthman akauliza mimi nataka kulipa ngapi asema bikuli dirham dirhamain kila pesa moja tutakupa faida pesa mbili Uthman asema kadi utitu akthara min zalik mimi nimekusha kupewa faida kulikoni hiyo ambayo mnataka mnipe kweli bo kwa kila dirham moja thalatha dharaya dirham tatu faida asema kadi utitu akthara min zalik nimekusha kupewa zaidi kulikoni hiyo wakashauriana matajiri tumpe ngapi tumpe 4 bikuli dirham 4 dirham kila dirham moja sisi tutakupa dirham 4 Uthman akad urutitu akthara min zalik zaidi kuliko hiyo nimekwisha kupewa wakaenda faragha matajiri wale wa boss tumpe ngapi mwisho wana ni tano tu akikataa tamba hakuna haja Uthman tunakupa kwa kila moja dirham 5 na zakadi urutitu akthara min zalik nimekusha kupewa zaidi kuliko hiyo Uthman tunataka tujue matajiri wa nani hapa Maka Madina hapa au kule Maka matajiri nani aksaru minna amwala ambao wanatuzidia sisi utajiri ambao wamekupa zaidi ya ile faida tumekupa ututajiri kwanza ni matajiri gani kwa sindo tunataka tupate faida sasa Uthman bin Affan radhiallahu akawaeleza nyinyi mimi nasema 5 lakini Mwenyezi Mungu kwa kila moja dirham kisha kunipa 10 kwa kila moja sasa inaonekana hii ya Mwenyezi Mungu 10 inakuwa ni bora zaidi kuliko hii 5 ambayo nyinyi mnataka mnipe sana sana tekelezi anatoa kwa sababu ya Allah wale ndio ambao inna Allah stara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna wale ndio wafikiri ya kwamba vile wanavyovitoa kwa sababu ya Allah havijapotea bali Mwenyezi Mungu atawarejeshea katika njia nyingine ambayo walikuwa hawaifikirie lakini wale ni wa zamani sasa leo hawapatikani leo inakuwa ni nadra huenda ni moja kwa 100 huenda ni wawili kwa 100 huenda lakini ndio tunarudi huyu nabii hakuwa maskini bali alitaka kuwashirikisha hawa wengine washiriki kwenye thawabu ya kuendesha dini ya Allah sasa ndio nabii anakusanyiwa mali ya dunia nzima anakataa hasa mimi sipende hii mali ina wenyeji lakini mimi nina kazi yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ya thawabu ndiye napendelea na hao wengine wenye kuwa na mali na wao mtoe mchango wao na wao wapate mchango wao wa thawabu kwa mali yao kwa kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama baada ya kusanywa mali yote nabii akamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba badala ya hii mali uwape wengine mimi nakuomba mambo matatu ndio nakuomba mimi matatu ndio nakuomba we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kwanza umati wangu usiwaletee gharaka
غرقا كما زيلي غرقا زيلي كوا زيكي توكيا كوانيا كاتي زاموانس غرقا مفانو تانزانيا نزيما يوتي نفاتا غرقا دوا اليومبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وسيلتي وغرقا جامل أبيل أمتي وانغو وسيوا شامبولي نانجا وافي كوانجا umati wangu usiwafishe mwaka wa njaa ambao njaa zitaenea katika dunia. Mfano kuna miaka ambayo ilikuwa nakuja, mfano Tanzania nzima watu wote wanakufa kwa njaa. Jambo la tatu, umati wangu usiwaletee adui ambaye atashambulia imani yao. Allah akamweleza mawili ndio nakubali, lakini moja bado sijakubali. Jambo la kwanza, unasema umati wako nisiwaletee gharaka. Gharaka sitawaletea umati wako. Na ni kweli umma huu hakuna gharaka. Hakuna gharaka. Kuna matatizo kidogo kidogo, ni mawaidha. Ile ni mawaidha, sio gharaka. Ni mawaidha. Gari inakwenda, gari inaharibika njiani, watu wanakufa. Treni inakwenda, treni inaanguka, watu wanamalizika. Ndege inaruka, ndege inaungua, watu wanamalizika. Meli, boti, sijui jahazi kwenye bahari linazama, bado ile hiyo sio gharaka. Ile ni mawaidha. Mawaidha. Kwa sababu dhahara al-fasad fil barri wal bahr. Watu leo wanadhihirisha ufisadi juu ya ndege, wako wanafanyiza uovu. Juu ya ndege wanamuasi Mwenyezi Mungu. Juu ya gari wanafanyiza maovu. Juu ya treni, japo kwenye vyumba vya treni watu wanafanyiza maasi. Ndani ya meli watu wanazini usiku na mchana. Ndani ya meli, kwenye vyumba vya meli watu wanafanya zina. Hawamuogope Mwenyezi Mungu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu analeta ni mawaidha. Mawaidha, meli na inapinduliwa, watu wanakufa. Huenda wale wengine watakuja baadaye waone ya kwamba ile ni mawaidha kwao. Tahwif, tahwif, wasifanyize matendo kama yale. Iwe ni mawaidha ibra ya kwamba watu fulani mwaka kadhaa waliangamia ndani ya treni, waliangamia ndani ya maji, kwa walikufa na uchafu, walikufa ni waovu, na sisi tumeogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja ambao amefanyiza ndani ya meli, itasababisha meli yote iangamie kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Kwa sababu ya dhambi mtu mmoja, gari itaharibika yote, watu wote wanakufa kwa sababu ya dhambi mtu mmoja ambaye alikuwa ndani ya gari. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, treni inaweza ikaharibika au ndege ikaungua kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Wale watu wengine wote ni mashahidi, bado hawajafa, ni wazima, lakini kiwiliwili kilishindwa kustahimili pigo, kiwiliwili kilishindwa kustahimili kuungua, kiwiliwili kilishindwa kustahimili maji, ni ikabidi wale wanaitwa ni wafu, lakini si wafu, ni wazima. Wale ni wazima. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Msiwaite wenye kufa katika njia ya Allah kwamba ni wazima, bali wafu. Si wazima bali si wafu, bali ni wazima. Mimi ndiye amfaa. Leo kwa sababu ya mtu mmoja anasababisha hatari, yule mtu ndiye anasababisha hatari, anakwenda kuchomwa katika moto, lakini wale wengine wanakufa ni wa inosa. Maana yake wanaitwa wanakufa bila hatia, bila makosa, hawafahamu kosa lao, ni wazima. Wanaendelea kuishi katika dunia hadi damu zao zikienea, ndio wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa dhambi ya mtu mmoja. Dhambi ya mtu mmoja ndiye anasababisha ile gharaka, na wale Mwenyezi Mungu anawabadilishia nafasi, wanakwenda kupewa nafasi nyingine, wanaendelea kuishi hadi damu yao kienea, ndio wanakufa. Kata jihad. Kuna jihadi nyingine watu na nusuru dini ya Allah. Si wafu, ni wazima. Lakini wanadamu wanasema ni wafu. Si wafu, ni wazima. Siku moja Nabii Muhammad SAW anamkia juu ya mbingu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakamuuliza Nabii, salamu ya nani unarejesha? Ya kwamba salamu ya baba yangu mdogo Jaafar. Jaafar bin Abi Talib alikufa kwenye vita.
alikatwa mikono na makafiri. Baada kukatwa mikono na makafiri, Mwenyezi Mungu akambadilishia, anampa mabawa mawili ya malaika. Ndi anakuwa natembea mahala popote anapotaka. Ndi hapa anapita na kikundi cha malaika. Ananiamkia mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza mke wake Asma, Asma, haraka rejesha salamu ya mume wako, anapita hapa na kikundi cha malaika. Hii ni masala ya roho na sio nafasi yake, bali roho ina mambo mengi sana, lakini sio mada nafasi yake, bali tulikuwa tunajaribu kuzungumza kwamba kuna viumbe wengine ni wazima, na tunarejea tumalizie kabisa mada. Kwa kumalizia mada ni kusema gharaka haitakuwa katika umma huu, bali mawaidha madogo madogo ndio yapo, mitihani kidogo kidogo, ili iwe tahawif kwa watu wale wakaidi wa hofu, wawe na hofu ya kurejesha roho zao kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, umati wako sitawafisha mata wa njaa, japo roho inataka kufika kwenye koo, kwa sababu ya njaa itapata njia ya kuweza kuja kunusuru ile roho, njia ipo. Jambo lingine la tatu, jambo la tatu, aliomba dua kusema kwamba wasishambuliwe na adui. Allah kamuleza, la, hakuna mtu atatoka katika dini nyingine kuja kuharibu imani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayuko wala hatapatikana. Lakini katika Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio kutapatikana watu ambao wataharibiana imani yao. Sallallahu alaihi wasallam. Leo katika Waislamu ndio sisi wenyewe leo tunaharibiana imani yetu. Huyu analeta imani yake, huyu analeta imani yake, imani tofauti, kwa kutaka kufarikisha Waislamu tuwe makundi tofauti. Ile ndiye lengo hasa, wengi wakitumikisha jambo kalimatu bid'a. Kwa sababu ikiwa inatumikishwa kalimatu bid'a, itabidi watu wote wanakuwa naogopa kabila tengia motoni. Na kuna mambo mengine ambayo ni kufanyiza, ni kufanyizwa si katika bid'a za kuingiza watu katika moto, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza, man sanna fil islam sunnatan hasana falau ajruha, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo nzuri ataandikiwa thawabu, na ataandikiwa thawabu kwa watu watafanyiza jambo lile japo baada yake. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akitueleza kwamba, mara au almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan, wa mara au qabihan fa huwa inda Allah qabih. Lile ambalo waislamu wataliona libaya, hata Mwenyezi Mungu anapasisha kwamba ni libaya. Na lile ambalo waislamu analifanyiza kwa kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu lizuri, hata Mwenyezi Mungu atalipasisha. Ndio Ibn Mas'ud anatueleza. Na ndio maana Ibn Mas'ud huko Maka, Ilmasud, watu wanaitikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Yeye hasemi hivyo, yeye anasema labbaik adadu turab, labbaik adadu turab, labbaik adadu turab. Wewe Ilmasud, watu wanasema mengine, wewe unaanza kugeuza mengine. Naam, labbaik adadu turab, na muitikia Mwenyezi Mungu uwingi wa udongo wa mchanga wote, licha mara mbili mara saba, la uwingi wa mchanga wote ndio labeka mimi nafanyiza kwa Mwenyezi Mungu. Hakuelewa kwamba Ibn Mas'ud, kwa sababu nafanyiza mambo kama haya, wewe unafanyiza bidaa utaingia ndani ya moto? La, madamu imani yake na itikadi yake ilikuwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tunawajibika tumpende nabii, na miongoni mwa kupenda nabii ni kumsalia nabii. Na ndio maana Allah anatueleza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar. Hapa kwa kumalizia, unakuta Mwenyezi Mungu akianzia kwanza kwa harfu taukid, inna, anakazia yeye mwenyewe, anakazia ya kwamba yeye Allah na malaika yusalluna, fi'lun mudari, ni kitendo cha sasa, si kitendo cha zamani. Ingelikuwa kitendo cha sasa, leo wale wakorofi na wajanja wangesema Mwenyezi Mungu hamsalie tena, kwa sababu alisema alimsalia, hamsalie tena. Lakini Allah anasema yusalluna, hivi sasa anamsalia yeye na malaika. Wewe na mimi tunanyamaza, tumsalie nabii, lakini Allah hivi anaendelea kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndio kunakuja amri ya ayyuhalladhina amanu. Hapa ni amri na ya watu hususia, si watu wote, wanafiki wako, makafiri wako, kuna wajanja wajanja wakorodi ni kadha, lakini hapa Mwenyezi Mungu anahusika watu wenye kuamini. Ndiye anasema ya ayyuhalladhina amanu, kila yule ambaye anajifahamu ya kwamba ni mwenye kuamini aelewe aya hii inamlazimisha lazima amsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitizama kulia kusoto, kama wanakataa kumsalia nabii, na ingine madhehebu inakuwa sababu kumsalia nabii hata kumsalia ndani ya roho tu.